I love it. I love it. Out of this Bible. I'm born again. And today. I'm ready. For my blessing. I love this word. I love the speak of today. In Jesus' name. Heavenly Father, we pray that you'll breathe on this word. Baba wa mbinguni tunaomba kwamba ukajidhihirishe katika hili neno. Lord, you are able to turn the written word. Bwana unaweza kubadilisha neno iliyoandikwa. Into the spoken word. Ile neno iliyonenwa. That Lord, every one of your children gathering under my hearing. Ya kwamba kila mmoja ambaye amekusanyika chini ya sauti yangu. Lord, there will be a lifting up. Ya kwamba wataweza kusikiza. There will be a blessing. Watakuwa baraka. There will be an eye opening. Watapata kufunguliwa macho. Oh God. E Mungu. That it shall not be in vain. Ya kwamba haitakuwa ni bure. That we came together to worship. Ya kwamba tumekuja pamoja kukuabudu. Use us by your spirit. Tutumie kwa roho wako. And cause your word to have free course. Nukasababishe neno lako likapate nafasi. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. We gave you all the praise. Tunakupa sifa zote. All the glory. Utukufu wote. For in Jesus name we pray. Kwa jina kuu la Yesu. Let the church say. Na kanisa liseme. Amen. Amen. Thank you. In the text that we are reading in 2 Kings. Katika kifungu ambacho tumesoma katika Wafalme wa Pili. Chapter 3 verse 17. Mstari wa 17. For thus says the Lord. Kwa Bwana anasema hivi. You shall not see wind nor shall you see rain, yet that valley shall be filled with water so that you, your cattle and your animals may drink. Kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtaona upepo wala hamtaona mvua, ila bonde hilo litajaa maji, nanyi mtakunywa, nanyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu. In the text that we are reading in 2 Kings. Katika kifungu ambacho tumesoma katika Wafalme wa Pili. Chapter 3. Mlango ni wa 3. You will follow the story, there are 3 kings. Utafuatilia hiyo hadithi, ziko mambo matatu. There is the king of Israel. Kuna mfalme wa Israeli. There is the king of Judah. Kuna mfalme wa Judea. And there is the king of Edom. Na kuna mfalme wa Edom. These kings were alliancing together to fight against an army. Hao wafalme wote walikuwa wamekutana pamoja wapigane na jeshi moja. They had a collaboration so that they fight against an army. Walikuwa na muungano ili wakapata kupigana na jeshi moja. And as you read, you'll find that they were dying and thirsting for lack of water. Na unaona ya kwamba walikuwa wanakufa na wanateseka kwa sababu ya kukosa maji. After going round a journey for 7 days. Baada ya kuzunguka katika jangwa kwa siku 7. And God was about to send that water. Na Mungu alikuwa ako karibu kulituma yale maji. The words of the prophet announced. Na neno la wa makuhani ikatangaza. Who had announced the coming blessing. Aliyetangaza baraka zinazokuja. Here was a case of human helplessness. Na hapa kulikuwa na hitaji ya watu waliokuwa upweke. Not a drop of water could come out of any source. Na kulikuwa na tone la maji lingeweza kutokea mahali popote. Valiant men are there. Na kulikuwa na enati pale. Valiant men of valiant. Na kulikuwa na watu wa vita. Men who could fight. Watu ambao wangeweza kupigana vita. But now they are dying of thirst. Lakini angalia sasa wanakufa kwa sababu ya kiu. The valiant men could not get water. Wala watu wa vita wangeweza kupata maji. Not from the skies. Sio kutoka juu. Or from the wells of the earth. Ama kutoka katika visima vya nchi. And how like many of us today. Na ni kama vile wengi wetu siku ya leo. Oftentimes we are at our wits end, we are at the end of the road. Wakati mwingi inafika mahali tunaona kama tunafika mwisho wa njia. And you see some hopelessness coming upon your life. Na unapata ya kwamba ni kama huna matumaini ndani ya maisha yako. But there's something I want to share with you today. Lakini kitu ambacho ningependa kushiriki na wewe leo. In line with what we are learning in the course of this day. Ni ya kwamba inaambatana kile tumekuwa tukijifunza leo. The same people. Wale watu. The same people who are in that state. Wale watu waliokuwa katika ile hali. Thirsty. Kiu. Tired. Uchofu. They had to make what I call. Ilibidi wafanye maji ikuje. A believing preparation. Na katika hali ya kuamini. For the divine blessing. Kwa baraka za kiungu. Did you hear me? Umenisikia? A believing preparation. Yani katika hali ya kuamini. Of the divine blessing. Ya baraka za kiungu. Don't be very serious. If you are very serious, I will not bless you. Usikue tu uko na makini sana. Just relax. Tulia tu. What am I saying? Kile ninasema. Somebody is thirsty.
Mtu ako na kiu. Somebody has been going for 7 days without water. Siku saba mtu amekuwa kienenda bila maji. The man of God comes and tells them. Mtumishi wa Mungu anakuja na anawaambia. Big trenches. Ya kwamba andaeni maandaki. Aya. Aha. We are used to saying. Tumekuwa tukisema. We are helpless, we are marginalized. Sisi ni watu ambao hatuna msaada wowote. We don't have a place to go. Hatuna mahali pa kwenda. Serikali saidia. Serikali saidia. But it was not the case here. Lakini haikuwa. Here the Bible says they were to dig trenches. Hapa maandiko inasema ya kwamba ilibidi wachimbe maandaki. In which the precious liquid. Ndio pale mahali maji ya dhamana. That precious liquid was going to be held. Hiyo maji mahali iko imeshikiliwa ya dhamana. In those trenches. Katika yale maandaki. Kanisa Bwana asifiwe. Pray the name of the Lord. I came to tell somebody in this fourth service. Nimekuja kuambia mtu katika ibada ya hii. We as believers. Sisi kama waumini. As the church. Kama kanisa. With our efforts. Pamoja na uweza wetu. With our prayers. Pamoja na maombi yetu. With everything that we have. Tukiwa na chochote tulicho nacho. We must make ourselves ready. Lazima sisi tuiweke tayari. To be blessed. Ili tuweze kubarikiwa. I am telling you. Ninakwambia, make yourself ready. Wewe jiweke tayari. To be blessed. Ili upate kubarikiwa. In this year of open heavens. Katika huu mwaka wa mbingu zilizo wazi. On the month number 8. Tuko katika mwezi nambari 8. 8 is for restoration. Na mwezi wa 8 ni wa urejesho. Eight is for resurrection. Mwezi wa 8 ni wa urejesho. Those things which have been dead in our lives. Zile vitu ambazo zimekufa maishani mwetu. They must come back to life again. Lazima zifufuke ziwe hai. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. So we must dig those trenches. Kwa hivyo lazima uandae maandaki. We must make trenches. Trenches and trenches. Lazima tujinyoshe na tujinyoshe katika kuandaa yale maandaki. Why? Kwa nini? The Lord will fill them. Kwa sababu Bwana atayajaza. The Lord will fill them. Bwana atayajaza. You come to me, I want to give you a gift. Unakuja kwangu nataka nikupe karama. Don't come with that paper bag or whatever ya shilingi 5. Usikuje na ile karatasi ya juala ya shilingi 5. Come with a box. Jona mfuko mkubwa. If you are a believer, come with a container. Kama wewe ni muumini, kuja na ile kifurushi kikubwa. When I see a container. Ukuje na ile container kubwa. A car might fit in that container. Inaweza kukaa pale. Mungu wetu ni mwaminifu. He will raise you up. Atakuinua. He will lift you up. Atakuinua. And cause you to stand on higher ground. Na kufanya usimame katika mahali pa juu zaidi. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Whatever situation it is. Chochote cha hali unayopitia. So it is today. Na kama vile ilivyo leo. There is enough blessing. Ya kwamba kuna baraka za kutosha. All the wants of the congregation. Na kila tamanio ya kila kusanyiko. And the entire church. Na kanisa yote mzima. Shall be met by the divine power. Lazima itakutana na nguvu za kiungu. In answer to prayer. Ili majibu yakapatikane maombi. Na ningependa ukapata kutangaza. Victory shall speedily be given to those of us. Ushindi lazima itapewa kwa kila mmoja wetu. To every one of us who is in the army of the Lord. Kwa kila mmoja ambaye yuko estate. Mahali unapoishi. Everywhere you are. Mahali popote ulipo. Because of the divine blessing. Kwa sababu ya baraka za kiungu. Big trenches. Andaa maandaki. In this year of open heavens. Katika huu mwaka wa mbingu zilizo wazi. Remember, Ezekiel was among the captives. Kumbuka Ezekiel alikuwa wakati ya wale walioshikwa mateka. By the rivers of Babylon. Katika rivers za Babylon. The Bible says he saw open heavens. Na maandiko inasema kwamba akaona mbingu iliyo wazi. The rest of the captives. Lakini wale wengine walioshikwa mateka. You read that in Psalms number 137. Unasoma katika Zaburi 137. What does the Bible say? Biblia inasema nini? They sat down. Ya kwamba walikaa chini and wept na wakalia when they remembered Zion. Wakati walipokumbuka Zioni. They sat down walikaa chini and wept na wakalia. They had a pity party. Wakawa na hiyo hali ya kunungunika. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yeah. Iko hapa. We wept when we remembered Zion. Tulilia tulipokumbuka Zioni. They hung their harps. Wakaninisha mikono yao. And they are saying. Na wakasema. How can we sing the Lord's song in a strange land? Jinsi gani tunaweza kuimba nyimbo za Bwana katika nchi ya kigeni? Ezekiel is among these people. Ezekiel yako katikati ya hawa watu. Ezekiel is seeing an open heaven. Ezekiel anaona mbingu iliyo wazi. The rest of them are sitting down. Wengine wote wamekaa chini. And they are weeping. Na wanalia. And you know men are also weeping and men when they are weeping they weep very ugly. Na unajua wanaume wanalia na wanaume wanapolia wanaleta sura mbaya. Ndio maana huwa hawalii. That's why they don't cry. Kwa sababu sauti ni mbaya. Maana because their voice is very bad. Wanaimbanga tu kwa bathroom peke yake. Mhm. And wept.
na wakalia. And they remembered Zion. Na wakakumbuka Zioni. Those of you who have been in the church for some time. Wale wengi wetu ambao tumekuwa kanisa kwa muda mrefu. Paul and Silas. Paulo na Saila. Are taken captive. Wameshikwa mateka. They are jailed in the inside of the jail. Na wamewekwa ndani katika korokoroni. Chained on their backs with some stripes. Na wamekuwa wakipigwa katika migogoni yao na viboko. In their pain. Na katika uchungu wao. In the darkness of the midnight. Na usiku katikati. They raised a voice of praise. Wakainua sauti ya sifa. They were not like these people of the captives. Hawakuwa kama hao watu waliokuwa wameshikwa mateka. They sang in prison. Walihimba pale korokoroni. And in their singing. Na wakati walipokuwa kiimba. The Lord showed up. Bwana akajidhihirisha. And in the miniature of the prison. Na pale katikati ya gereza. There was an earthquake. Kulikuwa na kutingishwa kwa nchi. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. They sang. Waliimba. In their pain they sang. Katika uchungu wao wakaimba. They did not wait for sister so and so to lead the chorus. Yeye hawakungoja dada fulani aje tuongoze kwa sisi. Sang. Paulo aliimba. Silas sang. Silas akaimba. And the prisoners heard them. Na wale wafungwa wenzao wakawasikia. And the Lord brought salvation. Na Bwana akaleta wokovu. I want to speak to somebody this afternoon. Ningependa kuzungumzia mtu jioni ya leo. You can sing the Lord's song. Unaweza imba nyimbo za Bwana. Even in a strange land. Hata katika nchi ya kigeni. You can sing the Lord's song. Unaweza imba nyimbo za kusifu Bwana. In a strange land. Hata katika nchi ya kigeni. Kanisa Bwana asifiwe. Pray the name of the Lord. They were to dig trenches. Ilibidi waandae maadaki. In which the precious water had to be built. Ndio yale maji ya dhamana iweze kutokea. We must dig in faith. Lazima tuchimbe kwa imani. For the full assurance. Ili ile uaminifu kamili. That blessing is about to descend. Ya kwamba baraka ziko karibu kutumwa. Lord, if the open heavens is for all of us. Kama mbingu iliyo wazi ni ya kila mmoja wetu. Mine must also open up. Yangu lazima ikafunguke. I will not celebrate everybody else. Sitasherehekea kila mtu. I will also celebrate mine. Pia mimi nitasherehekea. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Kanisa Bwana asifiwe. Pray the name of the Lord church. What am I saying? Najaribu kusema nini? There are many of us who sit back comfortable. Kuna wengi wetu wanaokaa wakiwa wametulia vizuri. Maybe you have had battles. Yaweza kuwa umekuwa na vita. You have fought until you are tired. Umepigana mpaka umechoka. But this time. Lakini kwa wakati huu. I want to encourage you. Nataka nikutie moyo. If there is any little strength left in you. Kama kuna nguvu chache zilizobakia. Dig some trenches. Andaa maandaki. Dig some trenches. Andaa maandaki.